Inakuwa generator presenter Ali. Asante sana kwa kujiunga nami na kama unavyotazama niko maeneo ya KICC ambapo Bahati Kenya owner and founder and CEO wa EMB atakuwa anazindua msanii mpya na ni siku ambayo anatueleza kwamba itakuwa ni siku yake kutoa shukrani kwa mafans wote hapa East Africa kwa support wanayompa kimziki na pia atakuwa anazindua kama nilivyosema msanii mpya kwenye EMB Records. Kwa hivyo nataka utulie, tupate story nyingi, tupate kuzungumza na watu wengi tu katika ambao wameingia katika hii event. Nimeona masuperstar wengi wapo kina Shaniqua, wako media personalities wengi, wapo wasanii wengi. So nataka utulie uende na mimi moja kwa moja na nitakuwa na interview wasanii kadha wa kadha. Miongoni wasanii ambao wameweza kuhakikisha kwamba wanahudhuria hii event ni Moji Short Baba. Inakuwaje bro? Fresh sana alive ate. Siku nyingi. Nashukuru mwana, siku mingi sana. Yeah. Lakini naona support, naona support, nashukuru sana. Inabidi. Ya pia naona umekuja kumsupport Bahati. Yes. Event kama hii inamaanisha nini katika katika industry ya Kenya kimuziki? Ni kitu poa sana, especially Bahati being that yeye ni tuko the same generation of artists na yeye. So like kuna artist mwenye tuko the same generation akipush. Jui hii unaweza iangalia useme ni event ya Bahati, but ni event yenye nasukuma industry forward kwa sababu kuzindua msanii namna hii ni kitu poa. Inaonesha huu ndo mtindo wasanii wanafaa kufuata ili watu waende kuona hii industry ya muziki ni kitu ya maana ambayo kama corporate wanazindua product na event na hafla na sisi pia tunafaa tufanye vile vile. Yeah. So it's actually a good thing na something that pushes the industry forward. Yeah. Yeah. Naelewa kwamba kuwa katika hii event ilihitaji invite only. Yeah. Wewe uliwezaje kuwa kutokea katika event ama una karibu fulani na Bahati? Ndugu yangu tumetoka mbali. Kwa hivyo akifanya kitu mpya kama hii lazima nialike tuje tusherekee, tushuhudie pamoja kama ndugu. Yeah. Miongoni mwa wasanii ambao wamesainiwa kwenye EMB kuna David Wanda na Mr. Seed. Na Bahati pia yuko pia katika ile management. Ni msanii upi ambaye unaweza sema wewe kiwewe unamkubali kwa sana? Okay, hiyo si ati nini ama ninawapenda wote kama ndugu but namkubali sana David Wanda. Namkubali. Anafanya kazi nzuri. Napenda vocal yake. Napenda vocal yake sana na pia ni boy fresh. So mimi na connect na muziki wake. Kwanza huu mpya unaitwa Ghetto na connect nao. Kumbuka Ghetto, right? Yeah. Kwa wote niko na favorites nini tracks pale. But nasema kiukweli David Wanda. Yeah. Yeah, tunaona kwamba imekuwa ni kama kitu ambacho kinaendelea wasanii wakubwa wakubwa hapa East Africa kuweza kulaunch labels na vitu kama hivyo. Pengine wewe katika maono yako ama malengo yako unapangia kitu kama hiki? Well, siko sure. Unajua kila kitu, kila mtu akifanya kitu anakuanga na sababu zake na anakuanga na mpango na anakuanga ameitazama mbele, anaona hii naifanya sahi na naifanya vile. Kwa hivyo wakati ndaka chini nione ni kama niko na mpango mzima wa kufanya kwa sababu kufanya label ni kama kuzaa watoto. Understand? Una sign watu alafu lazima ukue na mpango. Lazima ukue una mpango wa kufanya mambo kama haya. Kwa unaona kama alikuwa na mpango mzuri, amefanya artist kitu mzuri, amemzindua vizuri. So lazima ukue na mpango. So for me unajua recently nime rebrand pia. Nimetoka from a group, nimeingia kwa solo artist. So I'm working but sija sign mtu but na mentor mtu. Kama sasa kuna artist mpya ambaye na mentor nimemchukua anaitwa Des na watu wamemkubali. Kwa hivyo maybe sija sign watu, sijafungua label but na kuna watu nimeweka chini yangu ambao nawakuza kipaji chao. Yeah, hiyo ni kali sana. Wewe nikiangalia kutoka juu mpaka chini umetisha kwa sana. Pengine kuna mtu ambaye amekudress ambaye pengine unataka kumpiga. Nataka kushukuru Short Baba. Short Baba amefanya kazi nzuri sana. But ilimwanua tu lakini kiatu imetoka kwa kali sana. Kwa msela wangu anaitwa Tony Blanks. Aitwa Tony Blanks collection. Amenisuka vizuri hapo. Yeah. Alafu what's new from Moji? Nimekuwa tu natoa projects na I think nitaendelea hivyo for a while cause natry ku solidify natry kupea my fan base enough ili waweze kuwa na enough kwa kwenda. Mtu akifungua simu yake akona playlist enough ya Moji. Utaki ile mambo niko na ngoma mbili tatu. So nataka by the end of the year kuwe na album, kuwe na mambo kama hayo. Yeah, itakuwa salama. Okay, asante sana kwa kuja.